Sisi tunasema, ukiwa sambamba na Uchumi TV, ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi. Bado linazungumzwa. Na sisi serikali, tunasikia, tunapokea ushauri, maoni, hofu walizonazo wa Tanzania. Toka serikali ilipoamua kupeleka azimio la kuanzisha mahusiano ya Tanzania na nchi ya Dubai kwenye eneo la ujenzi wa uchumi kwenye bandari, kumekuwa na mjadala mwingi sana. Mjadala ni mjadala. Wako wanaozungumza vizuri, wako wanaoshauri, wako wakubeza, lakini wako wanatamani kuona matokeo. Jukumu la serikali ni kufuatilia mijadala yote na kuchukua ushauri, kuchukua hofu na kutengeneza mazingira mema mazuri kwa maslahi ya Watanzania. Sisi tunapofanya biashara hiyo ya kupokea meli na watu wanalipa, tumejitahidi kutangaza meli nyingi zinakuja, lakini tumegundua uwezo wa kuzudumia meli kwa haraka ni mdogo. Na meli nyingi, kwa wale mliopita Dar es Salaam, kifika pale hospitali ya Aga Khan, hospitali ya Ocean Road, ukiangalia kule baharini unakuta meli nyingi, 18 kidogo, 7. Sikia siku. Manake nini? Uwezo wetu wa kushusha na kupakia pale ni mdogo, na meli zinakaa sana pale. Na zile meli kila siku moja ikikaa, wala lopakia mizigo humo wanalipa $25,000, sawa na $58,000,000 mpaka 60,000,000. Kila siku moja meli ikikaa hapa, wanapolipa hivyo, wala wafanyabiashara wapakia makontena wananungunika, wanaingia gharama kubwa. Na pale meli, kwa kuwa huku bandarini meli ushushaji ni mdogo, zinashushwa mpaka siku tano. Na kwa hiyo pale meli inakaa mpaka siku tano, pamoja na ile kusafiri mpaka pale kuondoka. Hapa meli huwa zinakaa mpaka siku saba. 25 mara 7 analipa mfanyabiashara wapakia kontena. Hivyo hiyo bidhaa ikija huku Tanzania itauzika. Na sasa wafanyabiashara wengi wakiona hivyo wanatukimbia, wanaenda kupeleka mizigo yao bandari nyingine. Na nyie mnajua huku juu tuna bandari mbili, Mombasa na Lamu. Huku chini tuna bandari mbili, Beira na Durban, South Africa Kusini. Wanaamua kwenda huko. Wakienda huko, sisi biashara inafanya nini? Inadoda. Kwa mamlaka ya bandari, utendaji wao wa kila siku. Huko nyuma waligundua hili, wakaamua kumtafuta mwekezaji. Inaitwa TITS, kama mlewe kusikia. Na amewekeza pale kwa miaka 22 mpaka juzi. Alishamaliza mkataba mwaka 2017, akaomba aongezewe angalau miaka 5. Serikali ikampa masharti, basi tuone ukileta mawinji mengi makubwa ya kushusha makontena mpaka kontena la futi 40. Tukampa miaka 5, 2018, 19, 20, 21, 22 mwaka jana. Tukagundua utendaji wake bado meli tunazipoteza. Bandari ya Dar es Salaam inategemewa na nchi ya Uganda, Kongo, Rwanda, Burundi, Zambia na Malawi. Wanafanya biashara hapa, na nchi hizi zikileta biashara hapa, sisi ndio tunapata fedha. Nataka niwaambie, tumeanza kugundua Zambia sasa anaenda Afrika Kusini kuchukua mizigo yake. Hafiki tena Dar es Salaam. Huko analeta mizigo michache. Kongo wenzetu wanapita kule Lubumbashi. Malawi anaenda Msumbiji. Jamani, si wanatukimbia hawa? Si wanatukimbia? Tutapata fedha sisi?
Kwa nini wanakimbia? Hapa ushushaji na upakiaji unachukua muda mrefu, wanalipa gharama kubwa. Sisi tunasema, ukiwa sambamba na Uchumi TV, ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.